Shosh food imeiva. Ndio, ndio hapa nimeleta skule. Funga macho tuombe. Mungu tunasema asante kwa chakula ulichotupea. Tunaombea hii nyama uliyotupea. Tunaombea ile ng'ombe ilichinjwa ndio tuweze kupata nyama. Hata na nyasi yenye hiyo ng'ombe ilikuwa inakula, Mungu tunaiombea pia. Mchanga ambayo hiyo nyasi ilikuwa inakua, tunaiombea iweze kuendelea kunyonya nyasi nyingi. Mungu kumbuka pia huyu kijana na kuomba umpe maarifa apate akili nyingi, apunguze kupenda chakula, maana economy imekuwa mbaya sana Mungu. Tunaomba pia hii maombi yetu ikuwe ya maana, ndio pia tukiomba tena isikike. Amina.